Sasa kuna jambo moja peke yake. Junaeta ameongea leo juu ya mambo ya wale ambao wana njama ya kuiba kura. Ati jamaa moja ametuma watu huko Greece pale ambao wanachapisha kura. Ili wajamaa pale wachapisha kura ya ziada ya ili ya balaa. Hiyo kura itaingizwa hapa Kenya na katika polling station wataleta hiyo kura. Ati wamechagua polling stations kama 10,000 pale ambapo wataweza kuingiza hiyo kura 200,000, 200,000, 200,000 ili ingie pale ndio wapate kura 2,000,000 ya ile ya ziada ya uongo. Naelewa sawa sawa. Hiyo ndio sababu bwana Chebukati anakataa atisitumie ile manual register. Sasa mimi nataka kutangaza hapa Githunguri. Manake najua manual register kitumika itajulikana watu wangapi ambao walipiga kura katika kituo hiki. Na zile vizuri. Ile ya electronic ni hakuna record ambayo inabaki hapo. Ndio sababu sisi tunasema juzi ati lazima tuwe na manual register. Pale mbe mtu akiingia ndani jina yake kisipatikane katika hiyo register inatolewa. Alafu yeye anakwenda kupiga kura. So we are saying that manual register is a must at each and every polling station. This is not negotiable. Mr. You're telling the IEBC they must have a manual register along with biometric identification of the voters on that polling day. Kabla hivyo hakuna uchaguzi. Unaona vizuri? Chairman ya IEBC Wafula Chebukati, come clean. Come out clearly and tell Kenyans what is the position of that matter. This is not a matter that can be taken lightly. It's a ballot paper is a very critical instrument in the election process. Kabisa. Unajua mimi nilisikia jana jamaa mmoja akiongea. Anasema ati Wetangula anajisifu kwamba yeye na Chebukati ni cousins. Wanatoka nyumba moja na watapanga mpango mmoja. Jaribu kupanga uone, my friend. Hebu jaribu uone. Jaribu uone.